Leo bwana apewe sifa. Mpendwa anayenipenda kunifuatilia, ninakukaribisha kwa mara nyingine tena katika ukurasa wangu na katika kipindi hiki ambacho huwa nakuletea kila siku ya Jumanne, na ninajua kabisa unafurahia na umekuwa unafurahia kufuatilia mafundisho ambayo naendelea kuyafundisha mahali hapa. Leo nitakuwa nafundisha kitu kingine kizuri kabisa ambacho ninaamini kabisa kitakwenda kukubariki na kutoa sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo leo mkaa vizuri na mimi na nifuatilie ninapoendelea kufundisha hili somo ambalo nitakuwa nalifundisha siku ya leo. Ubarikiwe kwa kuendelea kunifuatilia, kwa kuendelea kulike, kwa kuendelea kucomment. Nafurahia sana wapenzi wangu ambao mnaendelea kunifuatilia kwenye vipindi vyangu. Na wewe ambayo ndo mara ya kwanza unaingia kwenye kipindi, basi endelea kufuatilia na Mungu atakwenda kukubariki kabisa kabisa. Leo nitakuwa nafundisha somo linalosema Mungu hachelewi kujibu maombi yako. Mungu hachelewi kujibu maombi yako. Ndio somo ambalo nitakuwa nalifundisha leo, kwamba Mungu hujibu maombi yako wala hachelewi. Na siku ya leo nitakuwa nazungumza habari za maombi. Nitakuwa nazungumzia habari za maombi. Ni kitu gani ambacho umemuomba Mungu kwenye maisha yako na unatamani Mungu akufanyie kwenye maisha yako, lakini unaona kama Mungu anachelewa vile, kama Mungu hajibu vile. Kwa hiyo ni muda mwingine ambao nifuatilie na utaweza kugundua, utaweza kuelewa kwa nini nasema Mungu hachelewi. Mungu anajibu maombi kwa wakati. Leo nitakwenda kuzungumza kutoka katika kitabu cha Luka sura ile ya 8 kuanzia ule mstari wa 40, na tutasoma mpaka ule mstari wa 56. Tutatafakari siku ya leo, tutatafakari mambo hayo kidogo. Tutazungumzia habari za binti Yairo kabla ya kupokea muujiza wake. Ni nini, mambo gani ambayo alikutana nayo na au baba yake alikutana nayo kabla binti yake hajapata muujiza wa kufufuliwa na Bwana Yesu. Na unaona kabisa kuna mambo mengi ambayo yalijitokeza kabla ya kupata muujiza wake. Ni kabisa, ni kweli na ni sahihi kabisa. Unakuta kwenye maisha umemwambia Mungu, nataka kitu fulani, nataka Mungu nifanyie hili, nataka Mungu fanye hili, ufanye hili, lakini wakati mwingine unaona kama Mungu hajibu vile, unaona kama Mungu anachelewa. Ni wakati mwingine unaweza ukakata tamaa, hata ukaamua kugairi, lakini Mungu huachelewi wala Mungu huwa hawai. Mungu anajibu kwa wakati anaopenda yeye. Kwa hiyo leo tutazungumzia na tutaangalia hii story moja ambayo iko kwenye Luka sura ya 8 mstari 40 na kuendelea. Nimshukuru Mungu kwanza kabla hatujaanza kuendelea na kufundishana maneno ya Mungu ili tuweze kwenda vizuri pamoja. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wakati mwingine mzuri. Tazama, tunakwenda kujifunza habari nzuri kabisa za maombi. Naamini Mungu anakwenda kutuhudumia na hata sasa, katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Amen. Kwa hiyo endelea kunifuatilia. Leo tunasoma katika kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 40 mpaka wa 56. Biblia inasema, basi Yesu aliporudi mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimngojea wote. Na tazama, mtu mmoja akaja jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi, akaanguka miguuni pa Yesu akamsii aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee, umri wake umepata miaka 12. Na alipokuwa akienda mkutano walimsonga. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12 alikuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga asipate kuponywa na mtu yoyote. Alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya yote wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kustirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu.
Lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, amini tu, naye ataponywa. Alipofika nyumbani hakuacha mtu kuingia pamoja naye ila Petro na Yohana na Yakobo na babaye yule mtoto na mamaye. Na watu wote walikuwa akilia na kumombolezea, akasema msilie, hakufa huyu bali amelala usingizi tu. Wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa. Akamshika mkono akapaza sauti akisema, kijana inuka. Roho yake ikamrejea, naye mara hiyo akasimama akaamuru apewe chakula. Na ule mstari wa 56, mpendwa anayenifuatilia, wazazi wake wakastaajabu sana, lakini akawakataza wasimwambie mtu hilo tukia. This is an amazing story. Na unaweza kuona kabisa kwamba ni story ambayo ni story nzuri ambayo tunaanzia hapo kujifunza. Unaona kabisa huyu mtu ambaye alikuwa ni mkuu wa sinagogi, mtu ambaye alikuwa na heshima zake, akamwendea Yesu kwa habari ya binti yake. Kwamba binti yake anaumwa sana, yuko katika hali ya kufa. Anamwambia Yesu. Tunaona kabisa Yesu aliitikia wito wa huyu mzee Yairo kwamba aende kumponya binti yake. Lakini katika hali ya wakati anaelekea Yesu sasa kwenda kumponya huyu binti Yairo, kunayo mambo ambayo yalijitokeza, ambayo yalitokea katika safari kabla Yesu hajafika kwa mzee Yairo kwenda kumponya binti yule. Unaweza kuona kabisa kwamba jambo la kwanza ambalo lilijitokeza kabla hata Yesu aja wakati yuko njiani kuelekea kwa mzee Yairo, tunaona kabisa jambo ambalo lilitokea la kwanza ilikuwa ni huyu mwanamke alikuwa anatokwa na damu. Kwa sababu unapokuwa unaomba, unafanya maombi yako, watu wengi wanaomba, kila mtu anamuomba Mungu. Kwa hiyo inategemea ni namna gani, strategies gani, mambo gani ambayo unatumia au mbinu gani unazozitumia kuhakikisha unamuona Mungu. Kwa hiyo unapokuwa unaomba usitumie njia moja, kunazo njia mbalimbali za kutumia. Kwa mfano huyu mwanamke alikuwa anatokwa na damu miaka mingi. Biblia inasema alikuwa ashaenda kwa waganga, ashaenda kwa matibabu, kwa madaktari, kwa kila mtu. Lakini tunaona kabisa hakuponywa. Siku Yesu anapita na Yairo amesha approach Yesu, anataka Yesu aende akamponye binti yake. Tunaona huyu jamaa, huyu mama anajipenyeza penyeza. Anasema hapana, leo ndio muujiza wangu. Leo lazima niponywe. Akaenda akaligusa pindo. Kwa tunayo mambo mengi ya kujifunza kwa huyu mama. Unaweza kugundua kabisa kwamba huyu mama aliamua kutumia strategy ya kwenda kuligusa tu pindo la Yesu na mara damu zikaacha kumtoka. Hiyo ni point ya kwanza. Jambo ambalo lilikwaza Yesu achelewe kwenda kufika kwa Yairo kumponya yule binti. Lakini jambo la pili tunagundua kabisa ilikuwa ni taarifa za kifo. Wakati Yesu bado anaendelea kusonga mbele kwenda kwa binti Yairo, inawezekana mimi na watu kuepo, lakini inawezekana ilikuwa ni mwendo mrefu kidogo, na kipindi kile alikuwa anatumia miguu kutembea. Unaweza ukaona kabisa Yesu akalitoa taarifa, Yairo akalitoa taarifa kwamba wewe, kwa nini unaendelea kumsumbua bwana mkubwa? Huyu Yesu, huyu binti yako alishakufa, ameshakufa. Kwa nini unaendelea kumsumbua? Tunaweza kuona kabisa kwamba Yesu akamwambia yule mtu, jipe moyo, binti yako hajafa. Umeona? Lakini ilikuwa inatosha sana kumuondoa Yairo, kuachana na Yesu na kuanza kumlalamikia Yesu. Yesu sasa unaona, nimekuita muda mrefu, sasa mwanangu mpaka amekufa, wewe umeshindwa hata kuja kumtibu. Au yani ingetokea kwamba Yairo angeamua kufanya maamuzi mengine. Lakini tunaona kabisa kwamba Yairo aliendelea kuchipa moyo, kumvumilia Yesu, akiendelea kufuatana na Yesu, mpaka kuona nini kitakachoendelea na akiwa na Bwana Yesu. Kwa hiyo tuna kitu cha kujifunza hapa kwamba wakati mwingine unakuwa unaomba, lakini yako mambo ambayo yanaingilia kati kwenye maombi yako. Kuna majaribu, kuna vitu ambavyo vinaingilia kati kwenye majaribu maombi yako. Bado unao wakati wa kuendelea kumvumilia Mungu, kumsubiri Mungu, kumwangalia Mungu anataka nini, Mungu anasema nini na wewe. Unahitaji kuendelea kutunza hiyo nafasi na kutunza hiyo fursa ya kuendelea kumwangalia Mungu nini ambacho ana plani juu ya maisha yako. Jambo jingine ilikuwa ni makutano waliokuwa wakimsonga Bwana Yesu. Unaona kabisa there was a lot of multitude. A lot of multitude ambao walikuwa wanamzunguka Yesu. Kila alipokuwa anaenda na wanamzunguka. Inawezekana ungekuwa wewe ndio Yairo, ungekuwa na Yesu, huyu hawa watu hawa. Kwa nini wanaendelea kumzingira Yesu? Kwa nini wanaendelea kumwandama Yesu? Lakini kila mtu ana haja yake, kila mtu ana shida yake.
haijalishi wewe umeomba kweli una haja ambayo unahitaji Mungu akufanyie. Lakini kumbuka kuna watu ambao pia wanahitaji Mungu awafanyie. Kwa hiyo endelea kumwamini Mungu, endelea kumtegemea Mungu. Unapoendelea kumwomba Mungu, unapoendelea kumsii Mungu kwa jambo lako, endelea kukaza, endelea kutulia, endelea kuvumilia na kumwangalia Mungu anataka nini kwenye maisha yako au Mungu anasema nini. Mungu achelewi wala hawai. Lakini Mungu haachi kujibu maombi yako. Nimemwona Mungu kwenye maisha yangu, nimemwona Mungu akifanya katika mambo mbalimbali ambayo Mungu nimeona akinifanyia. Sijawahi kumwomba kitu Mungu akaacha kunipa. Kila kitu ninachomwomba Mungu anafanya. Ila ni wakati gani Mungu anajibu, hiyo ni mambo mengine. Kwa hiyo tunahitaji kumwangalia Mungu na kumsikiliza Mungu. Kwa hiyo jambo la tatu ambalo lilikuwa linamkwaza Mungu, lingemkwaza Bwana Yairo kabla ya kupokea muujiza wake, yule binti ya kupokea muujiza wake, ni hawa watu waliokuwa wanamsonga Yesu. Unaona? Watu walikuwa wanamsonga, watu walikuwa ni wengi. Yesu kila anapoenda mfikiria wao naomba huku wanaomba mashariki kaskazini kusini magharibi wanaomba. Unafikiri Mungu anasikiliza? Kila mtu anamsikiliza. Kwa hiyo inahitajika bidii, inahitajika kujitia nguvu, kuendelea kumwambia Mungu kwa swala ambalo unahitaji Mungu akutendee. Lakini jambo la nne ambalo ilikuwa ni kikwazo kwa Bwana Yairo kupokea muujiza wake ilikuwa ni swala la kuchekwa na watu. Unaona kabisa kwamba kuchekwa maana yake ni kwamba unaambia, sasa wewe imeshashindikana, kwa nini sasa uendelee kusumbuka? Umeona? Wakati Yesu amefika pale, watu walipomwambia kwamba Yesu ameshakufa, binti ameshakufa, Yesu akasema huyu kufa amelala, wakamcheka sana. Kwa hiyo ilikuwa inatosha sana kumkatisha sana tamaa binti Bwana Yairo, kuona kabisa kwamba hakuna kitakachowezekana. Yako mambo mengi ambayo umekuwa unaomba Mungu, lakini ukienda kuapa kwamba labda watu ushauri, kuongea na watu wanakuambia wewe hilo achana nalo, hilo haliwezekani, au shetani anakuwa anakuhubiri, hilo haliwezekani, achana nalo, au inaenda kwa waganga, au tafuta msaada sehemu, Mungu wetu anaweza, bado Mungu wetu anaweza kufanya. Usitafute ushauri, usitafute msaada sehemu nyingine, mwangalie Mungu. Mungu anataka nini, anasema nini na wewe na maisha yako. Kwa hiyo Mungu anaweza kujibu na wala hachelewi. Kwa hiyo kuchekwa sana, kudharauliwa au kukatishwa tamaa, hivyo visikufanye wewe kuacha kuendelea kumwangalia Mungu kwa yale maombi ambayo umemwomba Mungu aweze kufanya kwenye maisha yako. Mungu akubariki unapoendelea kujifuatilia. Ninaamini hili somo litakupa kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo nimezungumza habari ya vikwazo vinne ambavyo Bwana Yairo alikutana navyo kabla ya kupokea muujiza wa binti yake. Lakini tunaona kabisa Yesu alipofika, basi Yesu akawa amemfufua yule binti, na kwa namna hiyo Yairo akawa amepokea muujiza wake. Ni mambo mengi ambayo umekuwa unamuomba Mungu, nawezekana mwenzako akitendewa unaona, mbona mimi sijatendewa? Haya mambo anayonihubiri kila siku labda ni uongo. Labda wewe umekaa muda mrefu hujaoa, huna mke hata kuoa. Lakini mwangalie Mungu, umemwomba Mungu akupe mtu wa kufanana naye, mwanamke wa kuweza kuoa. Mungu atakupa mtu ambaye anafanana na wewe. Umemwomba mume Mungu kwamba akupe mume, lakini hujaweza kufanikiwa kupata mume. Mwambie Mungu atafanya. Mungu atafanya na wala achelewi. Cha msingi ni kuinvest, ni kuwekeza kwenye maombi na kuendelea kumwangalia Mungu na kumfuatilia neno lake linasemaje, kuendelea kumwangalia Mungu anataka nini. Mungu atafanya bila shaka kabisa. Kwa hiyo usianze kulalamika, usianze kuumia, usianze kuhuzunika kwamba nimeomba Mungu muda mrefu, Mungu hajafanya. Mungu atafanya kwa sababu Mungu huachelewi kujibu maombi ya watu wote wanaomuita. Ndio maana anasema katika kile kitabu cha Yeremia, anasema niite, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu sio ya jua. Kwa hiyo unaona kabisa, na amesema leteni hoja zenu zenye nguvu. Kwa usiende kwa Mungu kileta hoja ambazo ni hafifu hafifu. Mungu anataka hoja zenye nguvu. Kwa hiyo hoja yako yenye nguvu ni ipi? Pendwa unayenifuatilia, unayenisikiliza, unayeniangalia au unayeendelea kufuatia kipindi changu, ni hoja yako gani ambayo ina nguvu? Kuna watu wengine wana hoja ambazo hata hazifanani. Unahitaji sana kumwangalia Mungu na uende na hoja ambazo zina nguvu zitakazomfanya Mungu aweze kufanya kwenye maisha yako. Mungu akubariki unapoendelea kuniendelea kunifuatilia na kufuatilia vipindi vyangu. Na naamini kabisa somo hili itakuwa limekutoa sehemu moja kwenda nyingine. Nenda kasome hiyo Luka yote sura ya 8 mstari wa 40 mpaka 56. Utaona kwamba picha nzima ilikuwaje na jinsi gani Yesu alivyokuwa anakifanya. Yesu hakufanya pale tu, alikuwa anafanya maeneo mbalimbali. Lakini bado tunaweza kujifunza kitu hapa
kwa Bwana Yairo ambaye pia alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na influence, alikuwa na ni mkuu katika wakuu wa sinagogi, watu ambao walikuwa na heshima zao. Lakini tunaona kabisa mambo ambayo yalitokea, bado Yesu aliweza kutokea kwenda kumponya binti yake. Mungu akubariki hadi hapo. Nikutakia wakati mwema. Tukutane kipindi kijacho. Bye.